Wiper, wiper! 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 Tuko ngangari. Your Excellency, I congratulate you for the bold step you have taken. And I congratulate all the Wiper members. Mimi leo hapa, nina furaha sana. Nina furaha nyingi kwa kuamua kama Wiper tunaenda mpaka debe. Tulikuwa hii ndio kitu tunaitarajia. Na mimi nataka kuzungumza na Wakenya. Wakenya, hii ndio njia ya kuenda. Sisi tulienda tukaungana na Azimio tukiwa na nia nzuri. Lakini kumbe wenzetu walikuwa wamejipanga wachukue serikali, wenzao wafuate kama kondoo, wagawanye watu wawili. Wagawanye watu wawili, Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Na nawatahadharisha wale wengine ambao ni vyama 26 vilivyo ndani ya Azimio, wataenda kulia Chooni. Sisi tunalia kwa barabara. Wataenda kulia Chooni, tunawaambia hapa. Wale watu wa Azimio wana mpango mbaya sana na inchi. Lakini sisi tunasema tunasonga mbele, haturudi nyuma, kwa sababu tunajua hii inchi inatuhitaji na sisi tunahitaji. Kwa hivyo wananchi wa Kenya, tafadhalini, tunawaomba kwa unyenyekevu, the third force is on the cause. Kwa hivyo tufuate Wiper na tuende tukaunde serikali. Wananchi wa Kenya, tunawaomba tena kwa unyenyekevu, na tutageuka, tutazunguka hii nchi yote na tutaongea aibu zao zote. Tunazijua na nia yao tunaijua, na tutapambana mundu kwa mundu. Asanteni sana. Mimi sina mengi leo, ni kionjo tu, lakini tutakutana viwanjani. Wanaume tuko gangari hata sisi. Wasifikirie tumelala ama tumechoka. Tuko gangari. Tuliwabembeleza, tukaenda nao pole pole. Tulikuwa tunataka kuwakomesha uongo wao na unafiki wao, na tumewakomesha, wamefika mwisho. Kwa hivyo sasa mimi nina furaha sana kama Wiper, tunaenda kivyetu. Na Your Excellency, usife moyo. Usife moyo, tuko pamoja, tuko na wewe paka mwisho. Tuko ngangari. Na inchi hii ya Kenya, kuna watu wengi sahi wanalia, hawataki huko, hawataki huko. Huku moto, huku moto. Katikati ni upepo wa Wiper. Tutapita sisi. Asante. Asanteni sana. Naomba tafadhali tusimame zote. Tusimame, nani atuombe, tufunge mkutano. Tunaomba tuwe na wimbo wa taifa, Madam Secretary General. Na kushukuru sana Mheshimiwa Gideon kusimama na ndugu yako gangari paka mwisho. Thank you very much. Thank you very much Mheshimiwa Gideon. Tuko na wewe sisi. DJ. Salimia, salimia Gideon, kuja usalimie. DJ, sawa, tupatie sawa, wimbo wa taifa. Wimbo wa taifa. Wacha, ataongea mingi. Ataongea. Wimbo wa taifa tafadhali. Tutakuwa na yeye kwa majukwaa na ataongea yote. Asante. Wimbo wa taifa.